Kidogo nitarudi mahali hapo. Lakini labda kama kuna mwingine anajua ni kwa nini. Mimi nafikiria leo ni ile siku ya kutambua wawaji harisi wa ndugu yetu Josephat. Na tusiende story nyingi ile hali wenyewe wako hapa. Hapana Jacinta, usifike huko kabisa. Kesi ya mauaji kufanyika kule kotini, lakini mahali hapa shughuli ni tofauti kabisa. Na umetuitia nini kumbe? Wewe mtu mkubwa unatupotezea time. Oi, Mungu wangu. Ndugu yenu Josephat alikuwa mtu wa heshima sana. Lakini nyinyi watoto wa nyuma hamna heshima. Mnaleta hata aibu kwa jamii. Mungu nailaze roho yake mahali pema. Amen. Wewe hata hauna aibu. Unajisemesha hapa hivi. Amen. Na wewe ndio injinia mkubwa wa sumu ya kuua bro yetu. Tulia Jacinta. Ni mimi nilioita mahali hapa. Ningeomba mnipe fursa niweze kujieleza kilichonileta mahali hapa. Sawa, unaweza endelea. Mimi kama msemaji wa kijiji hiki nimepata malalamishi mengi sana kutoka kwa shemeji yenu ya kwamba anatishiwa maisha. Sijui kama mna habari hii. Hapana. Mimi sijapata malalamishi yote. Pengine mlalamishi anajitishia tu mwenyewe. Jacinta na wewe. Mimi pia sijaona mtu akitishiwa maisha hata kidogo. Sisi huwa hatufichi mambo, huwa tunaenda straight to the point. Benetina, dada yangu. Ulisema ni nani? Ni shemeji zangu wawili, Jacinta na Martin. Wananiangaisha kabisa, naomba unisaidie. Umesikia wenyewe? Hata Emmanuel uko kwa hii deal. Dunia isimame nishuke. Jacinta, usinilete upuzi. Niko hapa kwa serious business. Okay, kiongozi. Kukata story hii kwe fupi. Unajua hii shemeji yangu aka anajikoroga tu mwenyewe. Nilimpea tu masharti tu kidogo afuate ili aishi mali hapa kwa amani. Lakini mwenyewe amekataa. Sasa kosa langu ni gani jamani? Oh. Masharti. Yes, masharti na rahisi sana. Masharti gani mate? Kulingana na mila na desturi, ndugu yangu mkubwa akifariki, mimi narudi katika boma na kuendelesha familia yake. Na unajua hapa shemeji yangu amekataa kabisa. Hata siku moja yeye haiwezi tokea. Kumbuka mimi na ndugu yako mkubwa tulifunga ndoa kanisani. Na siku za mila na tamaduni zilishapitwa na wakati. Hiyo mambo ya dini na sijui kanisa na ndoa, hiyo ni vitu ya huko. Hapo ukitaka kuishi kwa amani, lazima uukue mke wangu, nirudi kwa hiyo nyumba. Na kama hakuna hii boma, haukai? Emmanuel, umeona sasa mtu mwenye unaita dada yako aonyeshi cooperation. What you are doing you people is not right. Wacheni msichana wa watu waishi kwa amani. Huyu ni bibi ya ndugu yenu na pia analea watoto wa ndugu yenu. Ati bibi ya ndugu yenu. Huyu nyewe unacheza. Huyu hakuna bila atakishi kwa hii boma kama hatakubali. Wewe Jacinta toka twende. Mtajua sheria pia iko. Yeah. Kwanzia asubuhi umeenda maji mara ngapi? Nimeenda mara moja. Na vyombo umeosha? Nilikuwa nimeenda kwa kina jioni kucheza. Na kuhusu compound utafagia saa ngapi ama umefagia? Nilikuwa napumzika. Unapumzika umefanya kazi gani? Mara kadhaa nimekuona usipige watoto wenyewe. Hutaki kusikia? Unajua mtoto ulipiga nimempeleka hospitali akashonwa. Sijapiga kwa mtuta mtu. Mwalimu wenu wa Sunday school last week aliwafunza nini? Tuheshimu wazazi ili tuheshimu miaka mingi dunia. Bas, niambie tu ukweli. Kwani uliumiza mtoto mwenyewe? Mimi walinikelea. Oh, umeekelewa? Kuja hapa haraka. Haki huu mtoto, atakuja ni yawe kwa shida yenye sita haiweza kujitoa. Haki watoto wengine, ni Mungu tu awasaidie.
Habari mkubwa? Ah, poa sana. Hey. Mm. Hey, mbona simu yako ni mteja ba? Ni kweli. Niliasha, nikapata watu wengi wanatafuta. Shida ilikuwa gani? Sio tatizo vile. Kulikuwa na shughuli ya maana sana ambayo ilifaa ufanye. Eh? Lakini sasa kwa sababu haukupatikana kwa simu, ikabidi tuchukue mtu mwingine afanye kwa niaba yako kwa sababu haukuwa unapatikana. Unanichanganya kidogo. Unaelewa? Usichanganyikie mkubwa. Tulia ninakueleza. Sawa, mimi nakusikiza. Leo kuna kijana tajiri sana kwa na pesa mingi ameingia hapa mtaa na ameamua kuwekeza hapa sio mchezo. Nimekuelewa sichangi. Wewe na drama muko hivi. Sako kwa bako. Yaani sasa mimi Emmanuel na huyu kijana yeye kuwekeza vitu yake inanihusu nini? Wewe kama msemaji wa mtaa ilifaa lazima uweke saini yako kwenye agreement ndio jamaa ridhike ya kwamba amenunua kitu. Wacha kuzungukia mbali yo mwana. Eti amenunua nini kwa nani? Unajua kwa Mariam Josephat? Huyu mzee wa matochi. Sio huyo, naongelea Josephat yule wa mwalimu Zakayo. Kuna nini kwake? Imagine hiyo shamba yake yote imeuzwa. Mimi kuweka tu saini hivi kidogo tu nimepewa ngiri 10. Eti nini? Yes, hiyo ndio latest news hapa mtaani. Na kuambia huyo kijana anataka kuinua hapa mansion. Hey, mtajua amjui. Mungu wangu. Tutaonana. Hai, sawa bana mwana. Dako Benentina mafanikio. Benentina mafanikio. Mbona Benentina umenipigia na private number? Usijali mkubwa wangu. Acha niende straight to the point niokoe muda. Okay. Dorcas, watoto wangu wako hatarini. Na nimewaacha mikononi mwako. Naomba usinitafute sababu hautawahi nipata. Kila laheri mkubwa wangu. Hello? Hello? Benentina? Benentina? Baba, hata sijui nimeipata hii barua hapa chini yangu. Habari zenu watoto wangu, wapendwa, Ahadi na Lea. Nina imani kwamba wakati mtapata hii barua, mtakuwa mnalia sana. Najua mko wadogo sana lakini